السنة الأولى مكة وكوانزا تمنجي عليك مكة وكوانزا وهجرة بناء المسجد وجنغوا مسكيتي بناء المسجد وجنغوا مسكيتي jambo hili ni muhimu sana na kujengwa msikiti wa Madina. Kitu tulisoma tu leo insha Allah na maelezo mengi. Vipi ulikuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kitu tutashika kwanza na maelezo haya. Kiwa kuna budi insha Allah kwa darasa nyingine tutakuja kufafanua zaidi kuhusiana huu msikiti. Thumma shar'a عليه الصلاة والسلام في بناء مسجده في مبرك ناقته كشا كينجلي متومي صلى الله عليه وسلم كتك كوجينغ مسكتي واكي مهالي لكوبيجا مغوتي نغمي واكي في مبرك ناقته مهالي لكوبيجا مغوتي نغمي واكي أمام محلة بني مالك بن النجار مهالي فقبيل على مالك ابن النجار وكان محله مربدا للتمر فليكون محل باك لسهم يكونك يتند مربد محل بكونك يتند بالي وانجا يكونك يملكه غلامان يتيمان أمباه ونوملك وانجاه بيانا وويل ما يتيما في حجر أسعد ابن زرارة وليكوا كتك أوليزي وأسعد ابن زرارة وليكوا نللوا لأسعد بن زرارة فدعا الغلامين أكويتا وليفجانا وويلي وساومهما بالمربد أكزنغمزنا وبه كوسيانا نوانجا وليكوا نكيتين أكانا زنغمزنا ساوما يساوي مساوما سلام عليكم زوم زبيه ليتخذه مسجدا ليتخذه مسجدا الى يفاني uwanja huo kuwa ni msikiti فقال بل نهبه لك يا رسول الله وكسيما بل sisi tunakupa zawadi wewe mtume tunakupa hiba wewe ya رسول الله sisi hatuuzi chukua tu ya رسول الله فأبى عليه الصلاة والسلام أن يقبله منهما هبة أككتام تومي صلى الله عليه وسلم كُكُبَالِ كتوكاكواه هبة كتا زوادي بل بتاعه منهما بل يلونوه وانجه كتوكاكواه وكان فيه قبور للمشركين نولكوا فلكوا كتك وانجه كنا مكبوري وشركين وكان فيه نبلقوا كتك وانجه قبور للمشركين مكبوري وشركين وبعض كفر نباذي مشيمو ونخل نمتند فأمر بالقبور فنبشت أكامريش مكبوري يفكوليوي أكامريش مكبوري يفكوليوي وسبب مكبوري هاكاي pamoja na msikiti lazima kimoja kiondoke. Makaburi hayakai pamoja na msikiti, lazima kimoja kiondoke. Kwa sababu haya ni makaburi ya mushrikin, ilibidi yafukuliwe yaondolewe. Lau ingekuwa ni kaburi ya muslimin, pasingefaa kujengwa kabisa, kwa sababu isingekuwa jaiz kuyaondoa, na wala asingefanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angeacha kama yalivyo, akatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo haifai kuweka misikiti, kujenga misikiti kwenye makaburi. Ima iwe yamefukuliwa makaburi hayo yakaondolewa, au athari yake imepotea kabisa. Maana mahali tutaambiwa zamani hapa palikuwa na makaburi, kipatazama hapana athari kabisa. Kama athari haipo, خلاص. Maadamu athari imepotea, خلاص. Tumefahamu. Na kama msikiti umejengwa, basi haifai kuleta makaburi kwenye msikiti. Haifai
kuyaleta pale ukawazika watu sasa kwenye msikiti ule. Sababu ile msikiti ni wakfu. Na wakfu ni miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anaruhusiwa kutasarrafu. Msikiti ukishaujenga hata kama ni ardhi ya baba yako au ardhi ulinunua wewe mwenyewe kwa pesa zako, ukishasema huu ni msikiti, hutaruhusiwa tena kufanya jambo ambalo liko kinyume na msikiti. Kwa hiyo haitaruhusiwa kuyaweka makaburi msikitini. Kawazikeni watu huko wanapozikwa Waislamu wengine, sio katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yameletwa na nani haya? Mawahabi. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ametahadharisha sana, na akatahadharisha watu wasifuate mwenendo wa Mayahudi na Manasara, ambao watakapokuwa walikuwa akifa kwa wao mtu mwema, basi ittakhadhu qabrahu masjida, walifanya kabri lake kuwa ni msikiti. Ndivyo walivyokuwa Mayahudi na Manasara, na jambo hilo limepingwa na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii jambo la ajabu kabisa, jambo alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu walifanya hivyo. Vile alivyokataza ndivyo tunavyofanya. Msijenge, watu wajengee. Msiweke msikitini, watu waweke msikitini. Alafu ataleta falsafa nyingi ambao wajua kadha. Sijui watu wanaelewa vipi hii dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia usifanye, wafanye. Alafu watafuta namna ya kujitetea, na wala huna hoja katika hilo. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam yubna ala alqubur, kujengewa makaburi, watu wajengee. Lakini nini? Kwa sababu wanawaona Wakristo wanapojengea makaburi yao, wakaweka matiles, wakaweka na maua, na wao watakuja kufanya hivyo hivyo. Sasa hivi weka matiles, samani ilikuwa wakiweka, wajenga kwa matumbawe, jenga kwa tofali tu, wengine wakaweka visahani pale, wakapanda miti. Sasa hivi watapiga matiles bwana. Kama wenzetu wanavyofanya, kama wenzetu. Huu ni mtihani mkubwa sana. Sallallahu alaihi wasallam. Utakuja kuzikana kwenye masanduku na masuti sasa. Itafikia tu. Leo mwaweza kuona jambo la ajabu kwamba sikwani si Wakristo wafanya vile, Waislamu watakuja, Waislamu watakuja kuzikana makanzu na vilemba na kwenye masanduku. Kwa sababu latattabi'unna sanana man kana qablakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wallahi mtafuata nyendo za waliokuwa kabla yenu, shibran bi shibri, shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa. Hatta law dakhalu fi juhri dhabbin la dakhaltumuhu, hata kama wakifikia kuingia katika tundu la burukenge na nyinyi mtaingia. Bali katika hadithi nyingine imekuja katika lafzi nyingine kwamba hata kama wakipatikana katika wao ambaye atamjami mama yake alania, basi atapatikana katika umati wangu atakayefanya hivyo, kwa kuwaiga, kwa kupenda sana kuwaiga Wakristo na Mayahudi, alafu tadai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha fil qiyas badiu, kwani jambo hili litakiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafukua, akaamrisha makaburi yafukuliwe, wa bil hufari fasuwiyat, na mashimo yale akaamrisha yasawazishwe, kwa bin nakhli faqutia, na mitende akaamrisha ikatwe, ikakatwe. Falyuadhin almuadhin, asema almuallif rahimahullahu ta'ala, thumma amara biittikhadhi al-labini fattukhidh, kisha akaamrisha kutengenezwa matofali. Labin nasoma kwa fatha ya lam na kasra ya ba, al-labin. Ikisoma kwa fatha ya ba, al-laban maziwa, al-labin tufali. Kwa thumma amara biittikhadhi al-labini fattukhidh, kisha akaamrisha kutengenezwa matofali, yakatengenezwa. Washara'u fil bina'i bihi, na wakaingilia kwenye kujenga kwa hizo tofali. Washara'u fil bina'i bihi, wakaingilia katika kujenga msikiti kwa hizo tofali. Waja'alu udadatay albab min alhijara, na wakafanya pande mbili za ule mlango ni kutokana na mawe. Katika ile sehemu ya mlango wakawa wanaweka mawe sasa, upande huu na upande huu.
wasakafuhu biljaridi, na wakauwezeka msikiti kwa makumbi ya mtende. Wasakafuhu biljaridi, na wakauwezeka kwa makumbi ya mtende. Kiarabu sakafu ni ya juu, Kiswahili umegeuza sakafu ya kwa chini, mbio za sakafuni chini. Sakafu ni ya kujua sakafu almarfu, sakafu dari hiyo. Kwa wasakafuhu biljaridi, na wakauwezeka kwa makumbi ya mitende. Wajuilat umuduhu min judhui an-nakhli, na zikafanywa nguzo zake. Wajuilat umuduhu, na zikafanywa nguzo zake. Min judhui an-nakhli, ni kutokana na vigogo vya mitende. Wala yazidu irtifa'uhu, wala hakuzidi kule kunyanyuka kwake. Anil qama, zaidi ya kimo cha mtu. Illa qalila, nisipokuwa kiasi kidogo tu, kwa maana hukuwa mrefu sana msikiti. Waqad amila fihi rasulullah sallallahu alayhi wasallam binafsihi, na alifanya kazi katika huo msikiti mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Na yeye pia alikuwa akifanya kazi, watu wakisumbilia mawe na anasumbilia, anajenga pamoja na maswahaba zake. Limadha liyuraghiba almuslimina fil amal, ili awapendezeshe waislamu katika kufanya kazi, awashajishe. Liyuraghiba almuslimina fil amal, sio kwamba amekaa kwenye kiti na fimbo yake, wewe chukua hiki peleka huku, wewe fanya. Na yeye alikuwa afanya kazi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasaru yartajizuna wa hum yaqulu wa huwa yaqulu ma'ahum, na walikuwa wakisoma beti kwa bahari Rajaz. Wa kanu yartajizun, wasaru yartajizun, na walikuwa wanasoma beti kwa bahari ya Rajaz. Wa huwa yaqulu ma'ahum, na yeye, na hali ya kuwa yeye anasema pamoja nao. Wanaita mashairi, Allahumma la khaira illa khairu al-akhira farhami al-ansara wal-muhajira. Bahru Rajaz ni mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. Niangalia itakuja hapo pamoja na zihafat na ila, lakini itakuja hapo. Mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'il shatri ya kwanza, mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'il shatri ya pili. Haya, Bahru Rajaz, Allahumma la khaira illa khairu al-akhira, ewe Allah hapana khairi isipokuwa khairi ya akhira. Farham al-ansara wal-muhajira, warahimu ansari na muhajira. Wajuilat qiblatu al-masjid, na kikafanywa kibla cha msikiti. Fi shamalihi ila baiti al-maqdis, kikafanywa kibla cha msikiti kwa upande wake wa kaskazini kuelekea baiti al-maqdis. Wajuila lahu thalathatu abwab, na ukawekewa milango mitatu, msikiti ukawekewa milango mitatu. Thumma husibat arduhu, kisha ikatiwa changarawe ardhi yake. Lianna al-matara kana kad athara fihi, kwa sababu mvua ilikuwa imeathiri ndani yake. Fa amara alayhi salatu wassalam bihasabihi, akaamrisha mtume sallallahu alayhi wasallam kutiwa changarawe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha ardhi itiwe changarawe, ili pasiwe na vumbi jingi, pia na mvua ikinyesha pasiwe na tope, kwa sababu msikiti wazuia jua tu, ule unazuia jua tu, kivuli kinapatikana basi, lakini mvua ikinyesha maji yanaingia, watu wanaswali kwenye tope. Walam yuzayyanil masjidu bifurshin, na haukupambwa msikiti kwa mazulia. Hata wala bilhusr, hata kwa mikeka, hakuna mazulia wala mikeka haikuwekwa mule ndani. Hata wala bilhusr, hata kwa mikeka. Haimaanishi kwamba haifai kuswalia ni mazulia au katika mikeka na mfano wake, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ameswali katika mikeka. Wabuniya bijanibihi hujratan, kwa sababu kuna wengine wakataa kwamba haifai kuwekwa mazulia au mikeka. Mtume msikiti wake hukuweka mazulia au hukuweka mikeka, lakini alikuwa anaswali na viatu. Akiswali katika misikiti hiyo ambayo haina mazulia na mikeka katika msikiti wake, aswali na mabuti yake. Fanyeni yote na hayo pia. Atakutajia aya kwenye kisa cha Musa, utasema yeye ni katika Wayahudi, utasema ni katika kaumu ya Musa, kwamba fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas quwa. Nabii Musa aliambiwa, vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa. Si mtume wako sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali na viatu vyake katika msikiti wake. Hakuna mafurush, hakuna mikeka. Kwa hiyo tulikuwa kiswali. Na wala hakuna sababu uko shamba wewe, shamba kwako waswali wavua viatu. Waona kwamba kuswali ni sharti uvue viatu kwa sababu ufahamu. Kwa hiyo katika misikiti maadamu tumekubali kuweka furush, basi hatutaingia na viatu vyetu. Hili lina madhara mengi sana, na miongoni mwa hayo ni kufanya tamthili katika da'wa. Watu watakiwa waelimishwe ndio yafanyike haya, mpaka watu waelewe, watu wote au wengi katika watu wajue kwamba kuna sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufanya hivyo, kwamba jambo hili lina jawazi, ni sunna kufanya hivyo, na hapana vibaya. Lakini mujtama uliokubikwa na jahili, ujinga uko mwingi sana, alafu kuleta vitu kama hivyo, kusema ukweli ni kuitukanisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabuniya bijanibihi hujratani, na pakajengwa pembezoni mwake vyumba viwili, ihdahuma lisaudata binti zam'ata, kimoja chao, kimoja katika hivyo viwili ni chumba cha Sauda binti Zam'a mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ukhra, na chumba kingine li Aishata, ni cha Aisha binti Abi Bakr ni Siddiq, Siddiqatu bintu Siddiq radiyallahu anhuma. ولم يكن عليه الصلاة والسلام متزوجا غيرهما إذاك, na hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuoa wasiokuwa hao kwa wakati huo. Alikuwa wakati huo na wake wawili tu, mke wake ni Sauda bintu Zam'a na Aisha, bas hakuna wake wengine kwa wakati huo. Msikiti unajengwa na pana vyumba viwili, ana wake wawili, na hawa wake wawili aliwaoa baada ya kufariki Bibi Khadija رضي الله عنها. وكانت الحجرتان متجاورتين, na vilikuwa vyumba viwili ni venye kuwa jirani, kuwa karibu au venye kusuhubiana. وملاصقتين للمسجد, ni venye kuambatana na msikiti, vilikuwa vina viko jirani kwa maana vimesuhubiana na viko vimeambatana na msikiti. Ala shakli binaihi, katika sura ya jengo lake, kama vile msikiti ulivyojengwa na hivyo vyumba vikajengwa hivyo hivyo. Wasaratil hujuratu tubna, na vikawa vyumba vinajengwa, vyumba vingine vinaongezwa, ne kulama jaat zaujun, kila anapokuja mke mwingine ikawa anaongeza, kaja fulani kawa mke mwingine ongeza chumba, kaja mwingine ongeza chumba, mpaka alipoambiwa basi. Na kikuja haya Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sasa na basi tosha. Sawa. Kwa hiyo vyumba vikawa vinaongezeka, chumba huyu cha huyu cha huyu na cha huyu, hivyo hivyo mpaka upoisha upande huu ukaja upande mwingine, ikawa vyumba vingine vitakuwa upande mwingine. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na itatosha leo kwa leo itatosha haya. Kila anapozidi mtu kuitafuta hiyo dunia, basi ndivyo anavyozidi kuwa mjinga na amali yake inakuwa chache. Ninasemaje kwa jambo hili? Labda ni mujarrabu kwenu. Nani amelijaribu akaliona? Hakuna mtu ana khibra ya jambo hili. Masaili wayasahau, wasauhiki, wasaukile hivi. So, kila anapozidi mbele wazidi kupoteza mwelekeo. Kila anapozidi wazidi kupoteza mwelekeo. Tafuteni riziki, lakini hiyo kuna maneno haya, watu wanafanya tajriba katika jambo. Haina maana kwamba mtu akae khamil, atil, ana kazi, hakuna sababu ya riziki, na uko na familia, haja hii ambiwa hivi. Lakini kuna kuzidisha, na watu uzidi sasa. Lakini yote ni kwamba nataka mtu kashajiwekea kama mtu fulani, au apate kitu fulani na kitu fulani, sio kama yatlubu kafafan, anatafuta cha kumtosheleza katika riziki yake na ahli yake leo na kesho na kitu kama hicho. La, yeye atakazi atakawa tajiri. Kutafuta dunia kwa aina hiyo ya kwamba utafuta ili uwe tajiri, hili ni tatizo hili. Nasemaje? Na watu kishauriana itakuwa tumesema sote. Lakini nikisema mimi mtoa ushauri itakuwa kana nimesema mimi sasa. Nasemaje jambo hili? Pengine labda wenzetu mmepitia mambo hayo ya kutafuta dunia mkaona athari zake. Basi
sababu si maudhui nzuri sana ya kupendeza, tuiache.